Wewe tena. Oh. Samahani jamani. Naona nimewaharibia wakati wenu mzuri eh? Tena umeharibu sana tu. Umefuata nini tena hapo? Wala sijaje kwa ubaya baba Karobo. Nimekuja kwa ajili ya kumuona mtoto wangu tu. Nimemkumbuka sana mwanangu. Sijui hata niseme nini. Sielewi hata nianzie wapi. Lakini nimejikuta nikimkumbuka sana mtoto wangu Karobo. Soni, Karobo hayupo, yupo shule. Lakini huu ni utaratibu wa wapi? Unakuja kwenye nyumba ya mtu bila kutoa taarifa. Wakati simu zipo, au mwenzetu una simu? Alafu pia, yani unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu bila kupiga hata hodi? My dear, this is not a toilet. Ndio maana nikatanguliza samahani. Naombeni mnisamehe jamani kwa kuharibia starehe zenu. Wifi, hata waje niwatekeleze wote. Wewe ibilisi, mpaka huku. Wewe kwani unafanya nini huko? Unajisahau eh? Hapa ni kwa kaka yangu mimi. Binti, hauna aibu? Huna aiba ya kike wewe? Haya, wewe kwa nani yako hapa? Hapa mimi ni kwa mume wangu. Samahani, nimeteleza kidogo. Soni, hizi drama mimi wala sizitaki kabisa. Naomba tu utoke ndani ya nyumba yangu. Na hakikisha kwamba unavotoka usiwahi kurudi tena. Sijui kuhusu Karobo, sijui nini, babake atamleta umuone. Sijui tunaelewana? Lakini hakuna cha lakini Sonia. Usijizime data. Ina maana uelewe Kiswahili eti? Wewe ni kikwazo kwenye maisha yangu. Ni vile tu siwezi kukuondoa duniani. Nishaanza kukusahau tayari. Na hapa hakuna ngonjera yoyote inaweza kaendelea. Out. Out, nisitake kutumia mabavu. Out. Get out. Bakarobo, naomba tuzungumze nje kidogo. Samani. Ni muhimu sana. Ondoka bwana. Mimi na wewe hatuna cha kuzungumza tena. Baba Karobo, samani naomba tuzungumze. Toka! Tafadhali Baba Karobo. Naomba tutoke nje kidogo na maongezi na wewe. Ni muhimu sana. Tafadhali. Wewe, shindwa pepo mchafu. Tutoe uchuru wako ndani ya nyumba. Wewe ulipenda ukashindwa kupendeka. Baba Karobo. Vipi bro? Mbona kama hivyo bro? Sabu chi? Afu, mbona tunaishi kama maadui msi? Live like enemies man. Pass like you don't see me. Sinaambia hujaniona mwanangu, nataka nipite hivi. Oh. Sikuwa nimekuona. Samahani kwa hilo. Kwamba umepita hujaniona yani. Anyway, tuachane na hayo. Nasikia umefunga ndoa mzee baba. Lakini why don't you invite me? Siku zote nasemaga wanga wabaya na kweli naona.
Bro, naomba nikwambie kitu kimoja. Siku zote nasemaga ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo ukiona haujaalikwa ni kwamba hauhitajiki bro. Sijui unanielewa. Umepewa picha, alafu bado unataka na maelezo. Itakusaidia nini sasa? Sipendi milolongo sana. Labda tu nikwambie, mimi sitaki kuwa mnafiki. Nilishakugundua toka kitambo wewe ni snitch. Na mimi huwa sina habari na mtu wa design kama yako kwa mwanangu. Kitu ambacho nahitaji kukwambia tu, tufanye kwamba tulishawahi kuwa marafiki. Kaka, mbona vitu hivi vidogo tu hivi? Mambo yanazungumzika bwana. Don't take small things to the high level, bro. Take it easy. Unaweza kuchukulia ni kitu kidogo kumbe ni kitu kikubwa sana. Uwe na siku njema. Kwa hiyo lengo lako ni nini labda? Wewe umetokea wapi? Na unaongea kuhusu nini labda? Usijitoe ufahamu Lemi. Najua unajua nazungumzia kitu gani Lemi. Carlos sio adui yako na hajawahi kuwa adui yako hata siku moja. Kwa nini unataka kumdhuru? We mtoto koma. We bado mtoto mdogo. Mambo ya watu wazima hayakuhusu hata kidogo. Toka hapa. Lemi, najua kwa sasa hauna furaha kabisa. Hivi we mtoto ni mchawi Kwa nini unajua kila kitu kunihusu mimi? Subiri nikwambie mtoto mdogo. Achana na maisha yangu. Sawa? Si unataka niachane na maisha yako, si ndio? Kama unataka niachane na maisha yako, na wewe achana na maisha ya Carlo kabisa. Na ukiendelea, nitafanya kitu ambacho kitafanya ujutie maisha yako yote. Hizi utaongea ulichonitia au ndio utaendelea kuzunguka kama tiara? Wewe kwani shida yako ni nini ese? Yaani naona kama siku hizi unanitenga sana rafiki yangu. Hutaki kusikia hata mambo yangu. Kwanza nyumbani kwangu hutaki kabisa kuja. Bro, wewe haujawahi kueleweka. Isitoshe, kila kitu nakifanya mwenyewe. Yaani unajipangia mambo yako kama una akili vizuri hivi. Sasa unataka niwe katika maisha yako kwa ajili ya nini labda? Yaani kila siku na tukio jipya. Mimi maisha yako siyawezi kaka. Kwa hiyo unanikataa kiaina, si ndio? Kiufupi mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Yaani haueleweki. Mwanangu sasa hivi unanivimbia sana. Sijui utakuwa umejipata. Wewe sio kunipandishia sauti mimi. Bwana, umesahau tulikotoka? Umeona mambo yako sasa? Wewe ukubali makosa yako. Kwa hiyo mpuzi ndio unaondoka? Yaani umekuwa mbwa kama mbwa wengine. Nisikilize. Mbwa ni wewe na ukoo wako. Halafu mimi sio kama wapumbavu wengine waliowazoea. Nitakuchakaza kakacheza mbali na huu moto. Kumbe wewe ni mpuuzi. Wewe ni mjinga. Yaani unanikunja kwenye nyumba yangu mimi?
Nakwambia niachie. Niachie kabla sijakuvuruga. Hebu niachie. Mama yangu mdoli alivyokuja shuleni kwetu, kila mtu alikuwa anamshangaa na ule uzuri wake. Wewe nawe, mbona sasa hivi tutakoma? Kwani wewe upendi au? Acha nijivunie na mama yangu bwana, raha nijipe mwenyewe. Sio mamako peke yako, ni mama yetu wote. Kwa kweli, bora umwambie, maana sio kujishaua huko. Mbona mnanivamia lakini? Karobo, hata ujui utani, ulikuwa utani tu. Alafu kingine, siku mama yako mzazi akaja hapa akakwambia utoke out, utakataa? Kwa nini nikatae? Akati baba aliniruhusu. Na Ijumaa hii mama yangu atakuja kunichukua, atanipeleka bichi nikaogelee. Naomba tu siende, maana Sonia bado hajabadilika. Kisoda, umekuwa mjuaji sana. Mamangu ameshaniomba msamaha na nimeshamsamehe. Sawa, hongera dada. Yaani hili jumba linanipendeza mimi tu. Hapa penyewe nahisi kama linaniita vile. Baba Karobo, nirejee basi mie, tuishi kama zamani. Nije nifaidi kuishi para kifahari kama hili. Nakumisi mwenzio. Binti yangu huyo. Umependeza na unazidi kunawiri. Ama kweli maisha yakikukubali. Kweli hakuna mtu mbaya duniani. Umependeza sana mwanangu. Na uzuri unachangia kama mama yako. Mnaweza mkaenda. Lakini Sonia, leo ni Ijumaa. Lakini Ijumaa pili inahitajika umrudishe huyu mtoto kwa ajili ya maandalizi ya Jumatatu shule. Na kwa kuwa maongezi yetu yalikuwa ya amani, naomba na makubaliano yetu yawe ya amani. Kwa sababu tumekubaliana kiamani, sina imani kama utachimbua yaliyopita kwa ajili ya kuzua ugomvi mpya. Mtoto nenda naye, basi umrudishe kama tulivyokubaliana. Nahitaji binti yangu asome. Kwa sababu kesho kutwa sipo kwenye uso wa dunia. Kwa sababu ya Mungu mengi, mwanangu nataka asome. Chonde. Usizue lolote baya. Naomba Jumapili mtoto arudi. Okay? Nimekuelewa baba Karobo. Nitafanya hivyo. Mdori, asante. Haina shida. Karobo. Abe. Unapaswa ujue kwamba unaondoka nyumbani. Uko unakoenda unatakiwa kuwa makini sana na ukawe na tabia nzuri. Kwa sababu unavyotoka hapa unaenda kutuwakilisha sisi huko. Sawa mwanangu? Sawa mama, nakuelewa. Asante Mdoli. Karobo. Abe. Mamako leo nimekuja kukuchukua. Si umefly twende ukakae na mimi ukadeke kidogo siku 2-3. Ndiyo nifurahi. Kachukue begi tuondoke. Sawa mama. Mume wangu, kwa nini uniulizi ni majibu gani nimeyapata huko hospitali? Mke wangu, ina maana umeanza kupoteza kumbukumbu sasa? Si jana nimekuuliza hapa ukanijibu hamna tatizo lolote linalokusumbua,
isipokuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa tu ndio yanayofanya unajisikia vibaya. Au umesahau? Afu unajua kweli nilisahau kabisa. Hata hivyo yale majibu niliyokuambia sio majibu ya kweli. Isipokuwa tu niliogopa tu kuongea mbele ya kila mtu. Si unajua tena. Kwa hiyo uliambiwa unaumwa nini? Otea. Embo acha hivyo mke wangu. Acha hivyo basi mke wangu. Hili jambo linaonekana lipo serious sana. Sio mchezo huu. Sio maigizo ya kufurahishana. Inabidi nitambue nini kilikuwa kinakusumbua. Unanipa wasiwasi mke wangu, embo niambie. Nini mdoli? Babe, you are going to be a daddy again. What? Mdoli. Abe? Mdoli. Abe? Mke wangu. Naam. Kumbe sio ndoto. Kumbe sio ndoto. Ni kweli anayo. Anaitika. Mke wangu. Kweli Mungu anajua kutenda wallahi. Yaani ungejua jinsi nilivyokuwa na sali mchana na usiku ili niweze kupata mtoto na wewe. Wallahi nilikuwa na sali kimoyomoyo nikimwambia Mungu, tazama huyu mwanamke wa kipekee ambaye umenikutanisha naye. Mwenye moyo wa upendo, kujali, roho safi, haina makutukutu. Nakaaje naye hivi bila mtoto? Katika maombi ambayo Mungu amenijibu haraka ni haya. Eti Mdoli una mimba. Tena mimba yangu mimi. Mume wangu, ujue Mungu hajawahi kuchelewa wala kuwahi. Ujue tu kwamba wakati sahihi ulikuwa bado haujafika. Sawa. Yote kwa yote, nikwambie kitu mke wangu. Katika siku nina furaha katika maisha yangu haya. Ni hii siku ya leo. Nina furaha sana. Sasa kwa furaha nilionayo, nakwambiaje? Jumapili hii naenda kutoa fungu la 10 kanisani. Fungu la 10 na fungu la shukrani. Sawa babangu, na fungu lako hilo la 10 nimekuelewa. Lakini sasa ninachokuomba uende ndani pole pole ukaingia bafuni uoge sasa hivi. Hilo jasho lako mimi linanitibu. Hii sasa kali. Sawa. Ngoja nikaoge nisije nikakela mama kija wangu. Batina. Alafu naomba usipulizie mi perfume yako leo. Kwa sababu kuna muda unanukia kama jini. Usipulizie kabisa. Sawa mamangu, nimekuelewa Na uoge, nakuja kunusa. Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisamali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu wakaamua kwenda
nateseka na mwanangu, ila ipo siku hii hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa takunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kusumama, nipona wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kama siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kama siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.